after you guys coming back together, kuna kitu tu moja imeulizwa Chris na Kolo. Mimi nitasimamia harusi. Nataka kutoa mimi okay, sijui lakini okay, kuna watu like you are very big fans wenye sasa wale wana support sana wanasema aki mimi nitasimamia harusi, can you guys make it happen, aki tafadhali tunaomba nini na nini, this couple is great nini na nini na nini. Mwambie tu kitu nzuri leo. Nakwambia ingekuwa ati tunafanya harusi, mimi najua atunge garamikia hata. But too bad. Too bad, man. Sorry to burst your bubble. Yeah. It is what it is. Ini mboka. Ini mboka too. Yeah. Foundation yake is a very, very good friendship. 8 years of friendship. Iyo ni kitu uwezi risk kuharibu na mapenzi. You trust to me. The minute tumekosana, unaweza endelea kufanya kazi na ex wako. Itakuwa very bad. Yeah. Itakuwa very bad, yeah. Mm-hmm. But sasa hiyo ni kitu hadi mucho kata kwa ex. Chris, kuna video umeposti sijui ni jana. Mm-hmm. Ya mapancakes. Watu wakasema, hey, our friends ni great. Mpaka wanaenda, wanaamka, tunafanya content friends, tunapikia na pancake. Like, could you maybe utuambie nini likuwa inaendelea kwa hiyo video, ndo maybe watu waache kupata hizo ideas. Mm-hmm. Hey, Chris analala huku, pancakes, ujia ameamka asubuhi, amefanya TikTok nini na nini, yeah. Kwani vibaya watu kukula pancake asubuhi na mtu kuiba? commentator. Sara ndasema aje. Pia wewe unajua tu content. Ukipata concept hivi nayo na inasonga vile inafaa. Yeah. So ni pancakes tu. Mwana nataka kuamini ni pancakes tu ni sawa. Like I said, explaining to overly obsessed fans it's ngumu, really hard. Ngumu sana. Yeah, shaje kia construct fulani kwa akili. Pole. Pole manzi. Na kauma kana uma lakini mtandu watu. Ni content. Sinu wanavile sinu wanuma. Yeah. Like we made you guys believe that scenario. Yeah.